I'm going to go to the house. Bisenga. Yine hol. Mumu muna. Chekole. Bulonde. Ta eta chamanga. Manga tu. Na ni ke ben bo tumalu patan tema. Nanshi. Eh. Ala ala. Nalu pika change ni manga tu. Uyo ha no to asangana no. Umba kalbiten. Ya chi. Welensa. Sawa. Nchu anga to sangana ano. Mutaka ni mubwela njo kono. Aoko. Hmm. Sina watch. Komo tenda bi. Bi ro mo tenda le kwet. Wow. Na tabina weze kane waoko ena wakati abo ntanga Regina. Eh. Bop. Ine chichi wache. Tatua pata na bibi. Regina Bope, na Emma na M. Na tenda binu. Mwa tenda beni? Angyokolo. Angyokolo Bope. Ta shishike bolo wati Bope. Anga o shikabo lo kia, to babile betu. Nde to pata abole ya. To pata abole ya manga. Ine so tenda emo itu. Angyokolo aya kwe. Araka sa. Kao aji. Iya kao tupo ki. Mole eri. No baka ni ke sisteme chos. Tabi la bolo. Ne no ndan ke mawa. Ni ni solo. Ine nalo mo bola ni kwana onda ma ke man siso i mo no enda i. Ine na bo choka. I mang kila nsuku i mango ya bionga. Na bo chafu wa mato. O suku ndi ande. Dema. Ita bele bolo. Tabi la bolo.
Mama, tuaka nyamone ondo achiwatole dina. Wana ushide ule lola achiwatotu miaha no ambo abecha. Ibi tobyo matu anda mono mama. Yesu ale na mianyane mwini. Ale yo kabisa, Yesu ale yo kabisa. Hallelujah. Ibi binde. Hallelujah. Waachane na shughuli wanayoifanya. Wamemtumikia shetani sikunenda sikurudi. Leo uwageuze kuwa watu wako. Na ninaamini kwa nguvu hizo zifanya. Sasa utawafanya kuwa watu wako. Amani yako na nguvu zako zipate kuambatana nao sasa na hata milele. Nachangia kao. Tene tanga sa beni, o si tanga be mwana mucho tanga mole at. Naomba ba. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amena. Tunawaamuru kwa jina la Yesu msimame. Msimame katika jina la Yesu. Imani. Imani. Imani.
Imane, ta oli ana se himana na obe ose kana ole mbele ameso na mone onde himana na obe ose tole ole bin tole moto cha benu mole mocho ori mechu mechu tu mocho ano se bele no ano se bele mwa ba mumo eta achi bene mechu Mule batu wa busuku. Mule ba mushile banga. Mechu tole ma. Mule manga bana nuwa ya oli. Bange bale Burundi. Ayo yakanga o. Na mechu pa sangwana. Tatu moto tu gundo kyo amba ka. O eni ya mona mona kata kuna basha we amienda. Ocho. Hata le tuma na chama. Ta muna basha we eni ya ngalo makashile mabo mama ne o. Shike ona mbola o bile ebe nuba bele na otu mbaga mona eta bile ona na mesu mama ne o. Mechu. Tatu ke tete bile nuba kabe tuma kala. Mabo ede mo be. Ta be na be nuba kala. Nu mo de nja be tuma tu achi. Mabo zingua be tuma. Na bino makala tatu ete longi. Na sasa kama tamu ete makala bila bios bimu shiye tamu chela bios. Hola nye bios. Hola nye bios. Bios bimu ete bios o china na Yesu. Hola nye ete. Oi wa polo ale ta. Tamu mbele labi. Ta na sake. Hola bene to ba chuya kabe. Ta ba shiya kabe to mo ba ba Yesu. Hola mtu abile mabo ote wa mkolo manga. Lakini lomo suko ale mabo mama ne mama ne on. Hallelujah. Benu banga mabo mama ne on. Ta ba shiya shebe no ta se mo Yesu. O be to sake. Hola nye lo belo. To sake. Keino, dois baixa. Tamo se baixa aí, não longe. Lazima não deu o uai, paca nem a coisa.
Sasa basi mcheni Bwana na kumtumikia kwa uaminifu wote. Amena. Itupeni mbali miungu ambayo baba zenu waliabudu huko ngambo ya mto Frati na huko Misri. Nanyi mtumikieni Bwana. Lakini msipoona vema kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakaye mtumikia. Kama ni miungu ile ambayo baba zenu walitumikia ngambo ya Frati, au miungu ya Waamori ambao mnakaa katikati ya inchi yao, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Amen. Haleluya. Wawacha otumi ena mweneo. Ile na wacha. Wawacha otumi ena mweneo. Tangu lato suku wawacha otumi ena mweneo. Haleluya. Wakolema. Tombele baloma. Kosa totango hombela ya wanu matu achike vi. Asangama. Mwike kama aya amwane ombe o chike vi vito na mwana mwane vi mochika. Hallelujah. Enimo shimie eto mwuleli niko. Mwa ole la miolwa ya bulama nga mpaulu. Hallelujah. Mwatumi ila wamuito suku chabu ula. Hallelujah. Kwa watu manga. Hii no sasa mwa ingi la mmaboo mwamwane ombe. Hallelujah. Na eniso muona ili niko. Mwwe enwala muosi mwle mwane ombe. Lumbaka. Chicho suku chima ete la chicho. Chishile chabu jinga. Chishile suku chabe nushile muachini. Aolo. Na bino mwalobo amwingi na Yesu kereshi. Ine nunu suku ahoma nyanyi ya suwa nyeri. Mwamwana kashile. Mwamwana kashile. Mwamwana Wamona na vio eke, bino mwainge la mabo o mwamone ombe, kila etu yoba na ale. Haleluya. Asante mwa. Haleluya. Eto mwo na ele niko, mwive ole kele shito, na mwive esa mbona ono mbochwa, nabe nungo mwona pondolo o ya enu alamo. Le ane na vya ese, le ane na vya subya olo, le ane na vinda vya subya mikichikichi, mutbe em enu alamo mwinga na kele shito, iyo luna vyos. Mwacha nga binile mwote, sasa bino tosoyo mwono. Toba honinde? Mama, nendeni na imani ya Bwana. Bwana amebariki. Mwakole manga mako. Asante. Ni Mungu angeala. Ya ajabu. Tamisha watai moyo polwa. Imo alengi mochukelo vile ba. Mama mukaitele vile wao baadi. Mureja uja Mungu angeala. Yangeni ndo batobacho ba Yesu.
I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.